I'm Teda. You're fine, thank you, madam. How are you? Fine, thank you. Thank you. I passed through many challenges. My mother is a disabled. And she doesn't manage to have good things for me. So I used to nilikuwa tu na familia ili niweze kuja kumsaidia kesho na pia watu wengine wenye wanahitaji. So mimi nilikuwa napitia challenges kwa sababu hata nyumba yenye tunaishi mtoto hawezi kusoma vizuri, hakuna likes, na pia nile nyumba tu ya Maasai. Kwa hivyo nilikuwa tu mimi naenda nachukua delight ama trot, nachukua naenda kusoma ili niweze kupita kwa mtihani wa KCP na nikaweza kumanage kupata hiyo marks. Nikamwambia mwalimu anitafutie usaidizi kwa mtu yeyote ambayo ako willing kumsaidia mtoto ambayo hajiwezi kujiunga na shule ya upili, na aliweza kufanya hivyo. Na kwa sasa ninang'ang'ana ku catch up na wengine kwa sababu nilichelewa. So I would like to thank all of you for your support and God will bless you all. Tumelipa mwaka mzima na hiyo miaka zingine zijazo itaendelea kulipa. Asante sana. Asante. Sholing. Kolonyata arana ishoyo gankayeri shada nige yao sipanto marpe suhul karinyo ganashe madam lady olokula na ninye malimu kito kena suhulo letipis tengara gana tangama ya nachito amugore nakarai nera lapa school fees na lukini ne imobole hama ya tabama kisi ibuni onto mwendele ukuni nela uwe nkarai nikunu nye tenulu suhula mwere ntoigwe na mkoliai na mkwale na hiyo nano ni toki aku si ntomono ni maima nikijoba na joba ni nkatine nye kwa likini na jo enchome ya u ni au ni tarana kinyoka nkaya na shere nkara ke sela watengara ke sisi lona ikara tenebo ormali mbi kitoli na school wa nati oldrike si primary tengara ke na tulumunye po kina nyok ayo mwara kena kere mkuitoi nyo tu nate mkuitoi sipanto tayo anju noto ngutunye kara mama ino na akakikisha ule school fees nono akakikisha ajoka sala no la limpo kwa mwaniti secondary ara indi mnya shomo mpaka university iti inga excel na ya kutonywa kura neni iti yaka yuni yako yankitari kawo munu yankai ya mwile yankai ya isho inamirisho madam sela asho leng ashe madam lady olokula ena rade emaras ena vya kutumua ili unyo loshola Olakira TV ewangan olosho lema.